Oi, karibu katika huu hapo mzigo ambao unaitwa A Good Woman. Huu mzigo unamhusu huyu hapa mwanadada kuitwa Omuche. Sasa huyu mwanadada licha ya kuweza kutenda wema kwa mashoga zake, lakini mwisho siku mashoga zake ndio ambao wanahusika kuweza kuiangamiza familia yake. Hichi kitu kinaweza kumfanya huyu mama kuweza kupitia matatizo makubwa. Sasa ungana nami kuanzia mwanzo mpaka tamati mwa hii simulizi. Mimi naitwa Kipaso Njiara, bila kusahau kusubscribe. Okay, movie inaanza kwa kutuonyesha huyu hapa mama wa kuitwa Omuche. Huyu mama alikuwa na shoga yake wa kuitwa Benyan. Na huyu mama ni mama moja hivi ambaye alikuwa na roho nzuri sana na hii amekuja hapa kwa ajili ya kumuona shoga yake na kuja kumpelekea chakula kidogo hapa, kwani nilikuwa ni tabia yake kuweza kumsaidia shoga yake. Sasa huyu mama alikopa kiishi na familia yake ambayo ni watoto watano pamoja na mume wake. Na hapa watoto watatu wakiwa kiishi katika hii hapa nyumba, lakini pia watoto wawili ambao ni mapacha walikopa waishi maeneo hayo. Lakini watoto ambao walikopa kiishi hapa ni Ebuka, Ebina ambao ni watoto wa kiume, lakini pia hata huyu hapa mtoto wa kike ambaye anaitwa Ebiobi. Okay, sasa huyu mama alikopa na kariba ya kuweza kuwasaidia rafiki zake. Hichi kitu kiliweza kuwafanya rafiki zake waamini ya kwamba huyu mama anafanya hivi kusudi kutaka kujionyesha ya kwamba familia yao ina pesa. Basi bwana, asubuhi na mapema hii hapa tunamuona huyu hapa mama akiwa ameamka asubuhi na kuanza kuwafokea fokea watoto wake mara baada ya kuweza kumkosea. Anatoka nje kidogo na kuta yai likiwa limevunjika katika haya mazingira hapa. Basi huyu mama akaamini ya kwamba ni uchafu tu, mwisho wa siku akabidi kuweza kuchukua zoleo na kuanza kuuzoa uchafu ambao aliukuta hapa mara baada ya kuweza kulikuta ile yai likiwa limepasuka katika haya mazingira. Sasa jioni inaingia, huyu baba hapa anaonekana akiwa anacheza na mwanae. Mara ghafla anaanza kulia, maumivu maumivu, mwisho wa siku anaanguka hapa. Mara ghafla huyu baba anakata moto katika haya mazingira. Uwezi amini, hakuna hata mmoja ambaye anaamini ya kwamba huyu baba amekata moto, kwani sababu hata ya kukata moto hatuijui. Basi bwana, kesho yake msiba, na hakuna hata mmoja ambaye anaamini kile ambacho kimetokea hapo, kwani anaamini ya kwamba hapo jana yule mzee alikopo mzima wa afya. Sababu kubwa ya huyu mzee kuweza kukata moto, wote hawajui ni nini hasa ambacho kimemtokea huyu hapa mzee. Basi bwana, wale watoto wa mjini waliweza kufika wakakaa wiki kadhaa hapa, na hapo wakawa wanapiga story na mama yao mara baada ya kuweza kumalizika kwa msiba. Na hapo anajaribu kuweza kupiga story kaza kaza za kufurahi na kucheka ili kusudi kuweza kusahau majonzi ya baba yao. Na hapa ndipo ambapo hawa watoto wanapobidi kumgusia mama yao ya kwamba likizo yao imekwisha na kesho kutwa tu watabidi kuweza kurudi makazini kwao huko mjini ambapo walikopo wakifanya kazi. Basi bwana, mama kwa unyonge zaidi akabidi kuweza kuwaelekeza watoto wao na kuwapa usia wa hapa na pale. Baada muda kidogo tunamuona baba yao mdogo akiwa anakuja kwenye haya mazingira, na hapa alikuja kuambia kwamba anahitaji kuweza kuuza ardhi ya kaka yake na kisha akawaambia kwamba wao watajua pa kuishi. Hichi kitu kiliweza kumkasirisha sana huyu mtoto wa kike wa kuitwa Ebioba, kiasi kwamba kutaka kuchukua chupa na kumponda nayo huyu hapa baba yao mdogo hapa. Basi bwana, wakabidi kuweza kumgomelezea na huyu Bioba akabidi kuweza kuacha kabisa hichi kitu ambacho alikuwa anataka kumfanyia baba yake mdogo, kwani kilikopo kia mauzi sana. Basi bwana, siku ya kuweza kuondoka kwa watoto wale mapacha iliyoadia, na hapa mama yao anabidi kuweza kuongea nao kwa mara ya mwisho kabla ya watoto wao kuweza kuondoka na kisha nawaaga kwa furaha sana. Sasa ilipofika mida jioni, huyu mama kuitwa Omuche alikopo akipiga story na shoga yake. Sasa baada muda kidogo huyu mama akabidi kuweza kutoka nje. Anapotoka nje anakutana na mayai mawili akiwa amepasuka mlangoni kwake. Hichi kitu kilimstaajabisha sana. Mwisho siku akabidi kuweza kuflash. Anapokana kuendelea kupiga story na rafiki yake hapa, mara ghafla huyu mtoto wake kuitwa Bioba anafika hapa na kisha anaweza kumpa taarifa mama yake ya kwamba wale watoto wake mapacha ambao walienda mjini kwa ajili ya kwenda kazini wamefariki dunia kwenye ajali. Huyu mama hapa ndipo ambapo anapounganisha doti juu ya yale mayai ambayo aliyakuta pale mlangoni, na kisha huyu mama anaweza kuzimia katika hayo mazingira hapo hapo. Sasa huyu mama alipozinduka mara baada ya kuweza kuzimia hapo awali, akabidi kuweza kuendelea kulia sana. Basi bwana, wakazika, mwisho siku akasahau. Mwezi sasa umepita. Sasa huyu mtoto wake wa kuitwa Ibuka siku hii hapa alikuwa akienda kwenye interview kwa ajili ya kuweza kupata kazi hapa. Na kisha huyu hapa Ibuka njiani anakutana na rafiki wa mama yake, na hapa ndipo ambapo anapobidi kuweza kumwambia ya kwamba anakwenda kwenye interview ya kazi. Mwisho siku huyu rafiki yake ambaye huyu Ibuka anamuita kama mama hivi, anabidi kuweza kumwambia ya kwamba nakuombea sana mwanangu. Mwisho siku anabidi kuweza kuondoka hapo. Sasa huyu shoga yake na huyu mama yake na Ibuka alikuwa akienda nyumbani kwa mama yake na Ibuka. Na alipofika hapa akamkuta huyu hapa Omuche akiwa analia sana hapa, akiwakumbuka watoto wake. Hichi kitu kiliweza kumfanya huyu shoga yake kuweza kumfariji sana. Mwisho siku akabidi kuweza kumpikia na kumfanya shoga yake aweze kuwa na furaha katika haya hapa mazingira. Basi bwana, hii siku ikapita, lakini mtoto wake aliweza kufanikiwa kuweza kupita kwenye ile interview ya kazi ambayo alikwenda kuiomba. Basi bwana, siku hii hapa tunamuona shoga yake pamoja na huyu hapa mama akiwa anapiga story katika haya hapa mazingira. Mara ghafla huyu mama akabidi kuweza kutoka zake nje, na alipotoka nje akakutana na yai moja hapa nje likiwa limevunjika. Basi bwana, huyu mama akabidi kuweza kwenda moja kwa moja kwa shoga yake na kumwambia ya kwamba kila anapokuta yai, basi mtu mmoja anafariki katika haya mazingira ya familia yake. Hichi kitu kilimpa hofu sana huyu hapa mama. Bisho siku akabidi kuweza kusali yeye pamoja na shoga yake hapa. Basi bwana, hii siku huyu mama alikopo hana raha kabisa, muda wote akiwa anawaza. Usiku ulipoingia, huyu mama alibidi kuweza kumpigia simu mtoto wake, kwani mtoto wake alikopo tayari yupo mjini mara baada ya kuweza kupata ile kazi kwenye ile interview. Basi bwana akazungumza naye, mwisho siku akagundua ya kwamba mwanaye yuko poa. Huyu mama akabidi kuweza kulala akiwa hana wasiwasi mara baada ya kuweza kuzungumza na mwanaye. Uwezi amini, haikuishia hapo. Huyu mama alikopo na wasiwasi sana mara baada ya kuweza kuona yai. Kumbuka aliona yai la kwanza, lakini mume wake
wake alikata moto. Alipoona mayai mawili, hawa watoto wake mapacha nao pia walikata moto. Leo hii ana wasiwasi sana, licha ya jana kuweza kupita kwa salama watoto wake wote wakiwa wapo, lakini bado ana wasiwasi sana juu ya kila ambacho amekiona hapo jana. Asubuhi na mapema tunamuona huyu hapa mama akiwa nje hapa, lakini tunamuona huyu hapa rafiki yake naibuka akiwa amefika katika haya mazingira, na hapa ndipo ambapo anapobidi kuweza kumpa taarifa ya kwamba ule usiku wa jana mwanaye aliweza kupigwa shoti huko mjini kisha akakata moto. Huyu mama alibidi kuweza kulia sana, kwani ni huzuni kwenye familia yake inaendelea, familia inaendelea kumomonyoka, na yeye aelewi kabisa hicho ambacho kinatokea kwenye familia yake. Basi bwana akabidi kuweza kuweka msiba hapo. Siku kadhaa zinapita hapa wakiwa wamebakia tayari na watoto wawili. Kumbuka walikuwa ni familia ya watu watano, lakini hapa kumbuka ya kwamba tayari watoto watatu wameshaondoka pamoja na mume wake. Basi bwana yule mama wakati kwenye tafuta tafuta zake anagundua ya kwamba yule mtoto wake wa kike wa kuitwa Obi hayupo hapa katika haya mazingira, na hapa ndipo ambapo huyu mama anapobidi kuweza kutaka kutoka nje kwa ajili ya kwenda kumtafuta huyu mtoto wake wa kuitwa Obina. Wakati wanatoka nje ili kusudi kuweza kwenda kumtafuta mtoto wao, mara ghafla anakuta na yai ambalo lilikuwa limepasuka mazingira ya nje hapa mlangoni kama ilivyo ada. Hichi kitu kiliweza kumpagawisha sana huyu mama, akiamini ya kwamba next ni huyu hapa mtoto wake wa kike wa kuitwa Obina, kwani haonekani kabisa mazingira ya nyumbani kwake. Basi bwana huyu mama akabidi kuweza kupagawa sana, na kisha akabidi kuweza kuwatafuta watoto zake wote na kisha kuwarejesha ndani. Sasa wakati anamtafuta, mara ghafla anakutana na huyu hapa mtoto wake akiwa anacheza drafti hapa. Hapa ndipo ambapo huyu mama anapobidi kuweza kumshawishi na kumwambia ya kwamba tuondoke ndani. Huyu mtoto wake akabidi kuweza kushikwa na hasira sana, na kisha akaondoka hapo kwa hasira sana. Sasa wakati anaondoka, mara ghafla tunasikia kelele upande huu hapa wa pili. Huyu mama alishika kichwa, na alipofika hapa anagundua ya kwamba mwanaye alipata ajali. Basi bwana huyu mama alilia sana kwa majonzi mara baada ya kuweza kumpoteza mtoto wake tena mwingine wa kiume, na hapa amebakiwa na mtoto wake mmoja tu. Hichi kitu kiliweza kumpa wasiwasi sana. Kumbuka ya kwamba huyu mama alikuwa ni mtu wa dini sana, lakini katika hili huyu mama akabidi kuweza kuamua kwamba atakwenda kwa mganga likusudi kuangalia ya kwamba nini ambacho kinaangamiza familia yake. So alipofika huku, huyu hapa mganga akabidi kuweza kumwambia anahitaji milioni 3 za Kinigeria. Hichi kitu kiliweza kumwazisha sana, na wakati huu hapa shoga yake akabidi kuweza kumwambia ya kwamba anamuamini sana huyu hapa mganga. Alipofika mama akaskoti, mwisho siku akagundua ya kwamba ana mali ambazo yuko nazo, kisha basi akabidi kuweza kwenda kuuza mashamba ambayo alikopo nayo kama ulisi kutoka kwa mume wake. Basi bwana huyu mama akabidi kuweza kupata zile hela na kisha moja kwa moja akaelekea kwa mganga. Basi huyu mganga akabidi kuweza kumwambia huyu mama ya kwamba anabidi kuweza kwenda kupasua mayai na kuzunguka kwenye nyumba yake. Basi bwana wakati huo huo kumbuka ya kwamba wana kijiji nao pia walikopo wameshaanzisha kampeni ya kutaka kuweza kuwatafuta watu ambao wanaangamiza hii familia ya huyu hapa mama. Na wakati huo huo kumbuka ya kwamba huyu mganga anampa masharti ya kwamba hakikisha ya kwamba haonekani na mtu yeyote. Basi bwana usiku umeingia, huyu mama akabidi kuweza kutoka nje akiwa anaangalia kulia na kushoto kama alivyoagizwa na mganga. Hatakiwi kuonekana na mtu yoyote yule. Huyu mama hakuona mtu kabisa. Mwisho siku akabidi kuanza kupasua ili hapa yayo. Sasa wakati anapasua huyu hapa mama, mara ghafla wana kijiji hawa hapa akiwa na matochi hapa. Mwisho siku akabidi kuweza kumsema sana na kumwambia ya kwamba wewe kila siku umekuwa ni mtu ambaye unajiliza sana na kulalamika juu ya kupotea kwa watoto wako, lakini kumbe wewe ndio ambaye unawaangamiza watoto wako. Hichi kitu kiliweza kusababisha wana kijiji hawa kuweza kumchapa sana viboko huyu hapa mama na kisha kuweza kumfukuza kijijini hapo. Kisha huyu mama moja kwa moja akaenda moja kwa moja kwa mama yake kijiji cha jirani. Baada ya muda kidogo kupita, huyu hapa mama akabidi kuweza kumpigia shoga yake na kisha akabidi kuweza kumwambia ya kwamba awaambie wana kijiji ya kwamba kila kitu ambacho aliweza kukifanya kilikuwepo ni zidi ya kuweza kutaka kukomboa familia yake, na wala yeye si mtu ambaye anaipunguza familia yake. Na hapa ndipo ambapo tunagundua ya kwamba kila kitu ambacho kinafanyika kwenye familia ya huyu hapa mama ni kitu ambacho kimesababishwa na huyu hapa shoga yake, na hata ile milioni 3 ambayo alipewa mganga kama sehemu ya kutaka kuweza kupata tiba juu ya kile ambacho alikopa kizani ya kwamba kinaweza kutibiwa juu ya watoto wake kuweza kupungua kwenye familia yake kiliweza kupangwa na huyu hapa shoga yake. Na hapa ndipo ambapo anapobidi kuweza kumchana live na kumwambia ya kwamba uliniumizaga roho kipindi cha nyuma, wakati unatusaidia kijiji chote kizima kiliweza kutambua ya kwamba wewe unatusaidia. Na hapa ndipo ambapo wana kijiji wengine walikundua ya kwamba sisi ni maskini sana kuliko wewe. Hichi kitu kiliniumiza sana kugundua ya kwamba rafiki yake anasaidiwa, lakini mwisho siku taarifa zinatambaa sana kwamba eti anasaidiwa na huyu hapa mama. Na hapa ndipo ambapo shoga yake alipopata wivu mara baada ya kuweza kugundua taarifa zake zinavuja. Okay, sasa huyu hapa shoga yake na amuche, mwisho siku akabidi kuweza kumtembelea tena mganga. Na hapa huyu mganga akabidi kuweza kumtaka kupiga show na huyu hapa shoga yake na amuche. Hichi kitu kiliweza kumfanya huyu hapa shoga yake na amuche kuweza kumwambia kwamba hapana. Basi bwana huyu mganga siku inayofuata akabidi kuweza kumtembelea huyu hapa shoga yake na amuche. Na wakati huu akabidi kuweza kumtoa pembeni na kumwambia kwamba kuna binti nimemuona hapa ndani. Mwisho siku akabidi kuweza kumwambia kwamba kama yeye hahitaji, basi anahitaji kuweza kupiga show na huyu hapa binti ambaye alimkuta humo ndani. Basi bwana baada ya kuvunga vunga, huyu mganga akabidi kuweza kwenda straight na kumwambia kwamba kama hatahitaji yeye kuweza kulala na huyu hapa binti, basi bwana ataweza kutoa siri zote za yeye pamoja na yule kuweza kushirikiana kwenye ile kesi ya kuweza kumwangamiza ama kuangamiza familia
familia ya ule mbiti ya kuitwa Amuche. Sasa huyu hapa Ubinyani ambaye ni shoga yake na huyu mwanadada kuitwa Amuche akabidi kuweza kwenda kumshawishi yule binti ili kusudi aweze kulala na yule mganga. Na hapa ndipo ambapo anapobidi kuweza kumshawishi sana huyu hapa binti. Mwisho siku huyu binti anabidi kuweza kukubali sana. Sasa wakati ameweza kufanikiwa kuweza kumshawishi huyu hapa binti, mara ghafla anashangaa kuona wanakijiji wakiwa wanakimbilia uelekeo mmoja. Huyu mama akabidi kuweza kushangaa sana na kwanza kuwauliza mwanakijiji mmoja kama bidi kuweza kumwambia kwamba mganga amekamatwa na leo hii anatoa siri ya watu wote ambao walikuwa wakishirikiana nao kwenye kazi. Hichi kitu kiliweza kumpa wasiwasi sana huyu hapa mwanadada kuitwa Ubinyani. Sasa huyu mwanadada akaingia zake ndani kisha akachukua mabegi yake na kuanza kutoroka katika ya mazingira ya kijiji hicho. Mara ghafla wanakijiji hawa hapa kiwa wamefika hapa na kisha wakawa wameshika fimbo kisha wakabidi kuweza kumgusa kimtindo huyu hapa mwanadada ambaye ni shoga yake na Umuche. Mwisho siku kweli unafahamika ya kwamba huyo Umuche hana kosa kabisa na huyo shoga yake ndio ambaye mwenye makosa makubwa, na mganga alisema wazi kila kitu ambacho alikopa kishirikiana na huyu mwanadada ambaye ni shoga yake na Umuche. Na huu ndio unakuwa mwisho wa huu hapa mzigo wa kuitwa A Good Woman. Sasa wewe umeuonaje? Weka comment yako hapa, pia usiache kusubscribe. Mimi naitwa Kifaso Njeyara bwana oi.